Je, Yesu Kristo alikuwa nabii tu au alikuwa Mungu muumba? Hilo ni swali zito, na jinsi unavyolijibu kutaamua mahali utakapopitisha umilele wako. Jina langu ni Mchungaji Thomas na ningependa kukushukuru kwa kutazama video hii leo. Je, Yesu Kristo alikuwa nabii tu? Baadhi ya dini husema hivyo ndivyo alivyokuwa tu. Alikuwa nabii kwa taifa la Israeli. Hivyo sivyo Biblia inavyofundisha, na hivyo sivyo Yesu mwenyewe alivyosema tena na tena na tena. Kwa kweli, ngoja nikusomee kile ambacho Biblia inafundisha. Inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno. Sasa hiyo inamaanisha nini? Biblia Agano Jipya hapo awali iliandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Na neno kwa ajili ya neno lenye herufi kubwa nyengo ni neno la Mungu muumba katika Kigiriki. Hicho ndicho kilichokuwa kikirejelewa. Basi ngoja nisome tena. Hapo mwanzo kulikuwako Mungu, neno Mungu muumba. Kisha inasema katika Yohana 1:14, naye neno au Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu. Sasa hilo ndilo dai. Je, ni kweli au si kweli? Kweli Yesu alizaliwa na bikira. Alizaliwa bila baba, na hiyo inamaanisha hakuwa na dhambi yoyote. Na aliishi maisha yake yote duniani bila dhambi. Kwa nini alikuja hapa kwanza kabisa? Kwa sababu dhambi imo katika maisha yetu. Tumetenda dhambi, tumevunja sheria ya Mungu, na tumetengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu. Na kuna malipo kwa ajili ya dhambi. Hivyo Mungu alifanyika mwili ili kulipia dhambi zetu kwa ajili yetu, kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu anakupenda. Mungu anakupenda leo bila kujali wewe ni nani au nini umewahi kufanya. Na Mungu alithibitisha hilo kwa kuja hapa duniani. Na Biblia inafundisha kwamba kuna malipo moja tu ya dhambi, kifo kwa damu. Na Yesu alikuwa dhabihu ya mwisho ya damu kwa ajili ya dhambi. Dhabihu ya damu ya kutisha kwa kusulubiwa. Na alipokufa msalabani alisema, imekwisha. Hakuna malipo zaidi. Nililipa yote. Hivyo dhambi zako zimelipiwa. Na baada ya siku 3 alifufuka kutoka kwa wafu. Na hiyo inathibitisha kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu Mungu pekee ndiye anayeweza kusamehe dhambi. Na Mungu pekee ndiye anayeweza kufufuka kutoka kwa wafu. Na unasema, basi unajuaje kuwa hayo yote ni kweli? Basi ngoja nikuambie, sababu moja iliyomfanya Mungu akufanye uzaliwe ilikuwa ni kumjua yeye. Na unamjua unapoweka imani yako kwa Kristo kama Bwana wako, Mwokozi wako, Mungu wako. Na hiki ndicho kinachotokea. Kwa Roho wake anaingia maishani mwako, anakusamehe dhambi zako. Zimeondoka msalabani kwa Kristo, anabadilisha maisha yako na kuandika jina lako kwenye kitabu cha uzima wa milele. Sasa najuaje hilo? Nimefanya hivyo. Miaka mingi iliyopita Mungu alisema na moyo wangu, na nikatambua kuwa sikuwa nikitembea katika mwelekeo sahihi. Nilimtazama Kristo na nikasalimisha maisha yangu kwake. Niliweka maisha yangu mikononi mwake. Na hiki ndicho kilichotokea. Roho wa Mungu akaingia. Dhambi zangu ziliondolewa, naweza kukuhakikishia hilo. Na anaishi ndani yangu. Alibadilisha maisha yangu. Na jina langu limo katika kitabu cha uzima wa milele. Najua hilo. Mungu alifanyika mwili na akakaa kati yetu. Swali langu ni, je, Mungu anakaa kati yenu? Je, anakaa katika maisha yako? Je, kuna kitu kinakosekana? Je, kweli una amani? Je, kweli una furaha? Je, kweli una kusudi? Unaweza kusema, Mchungaji Thomas, sina kusema ukweli. Sasa hivi Mungu anabisha hodi kwenye mlango wa moyo wako.
Na Yesu alisema, ukifungua mlango nitaingia. Je, utafungua mlango wa moyo wako sasa? Kwa imani unaweza kuomba na unaweza kusema, niko tayari kuacha dhambi yangu. Niko tayari kuacha kutegemea dini yangu na kitu kingine chochote na kuweka maisha yangu mikononi mwa Kristo. Je, utafanya hivyo? Tuombe. Omba tu nami. Sema, Bwana Yesu, sielewi yote, lakini kwa imani nakupa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu sasa hivi na uwe Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu. Nipe maisha mapya na uzima wa milele. Kwa jina la Kristo naomba, amina. Ikiwa umeomba ombi hilo, nataka uniandikie na useme tu, nilisalimisha. Nilisalimisha. Unaweza kuniandikia katika sehemu ya maoni. Unaweza kuniandikia ujumbe. Unaweza kuniandikia kwa barua pepe na kubofya like na kusema tu, nilisalimisha. Pia ongeza maneno haya mawili, nihusishe, na tutakutumia ujumbe wetu wa bure wa wiki kwa barua pepe. Tutumie anwani yako ya barua pepe. Yangu ni tvaministry23@gmail.com. Andika tu na useme nihusishe. Ikiwa ulitoa maisha yako kwa Kristo, sema nilisalimisha. Bofya like ili kuwa mfuasi au mfuatiliaji, na nakuambia ni furaha kuweza kushiriki ujumbe huu nanyi. Asante tena kwa kutazama na shiriki hii na marafiki na watu wako wote. Hadi wakati mwingine, kumbuka Yesu anakupenda.